Habari zenu, karibuni katika session. Hapa ni Elimu Kiganjani. Tutazungumzia hesabu na katika session hii nitawapitisha kwenye swali la 11 kwenye moko ya mkoa wa Dar es Salaam, mtihani ambao umefanyika mwezi huu wa 7 mwaka 2024. Na swali la 11A ndio ambalo tutalisolve, ndio hilo hapo. Tumeambiwa kwamba seed pods are collected and weighed to the nearest grams as shown in the table below. Kwa ukiangalia kwenye format ya mtihani wa kidato cha 4, swali hili ni swali la statistics. Ni section B, inabeba maxi 10. Sio statistics, of course, hata sehemu ya psycho pia ipo, lakini nadhani asilimia kubwa inaenda kwenye pati hii ya statistics. Kwa hiyo mwanafunzi anatakiwa atumie fursa hii vizuri kuziokota maxi nyingi kwenye swali hili. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute median, lakini pati nyingine tulikuwa tunatakiwa tutafute mean using assumed mean of 23.5. Kwa hiyo kufanya swali hili, cha kwanza tutafanya rearrangement ya data zetu kwa sababu tumepewa class mark x, tumepewa pia cumulative frequency, I'll be calling this CF, na tukiwa na tukisketch vizuri table yetu. An apology kwa rough sketch, lakini tumepewa 11.5, inaofuata ilikuwa ni 15.5, nyingine ni 19.5, 23.5, 27.5 na 31.5, then tunakuja 35.5. Na cumulative frequency ambayo tumepewa 20, alafu 45, 77, 125, 160, 187, 210. Sasa ukikumbuka jinsi ya tulivyokuwa tuna calculate cumulative frequency, kwa hiyo kupata frequency we just do the opposite, kwa maana kwenye series ya frequency zetu hapo tulikuwa na the first class mark ilikuwa na frequency ya 20, alafu 20 ukaadi na frequency ya class mark iliyofuata tukapata 45. Kwa hiyo kupata frequency hapa ya hii class mark ya 15.5, nitachukua 45 minus 20, na 45 minus 20 napata 25. Inaofuata utachukua cumulative frequency 77 toa 45, unapata frequency ambayo ina correspond to 19.5 class mark. Kwa 77 minus 45 tunapata 32. Inaofuata hapo 125 minus 77 napata 48. Naofuata uchachukua 160 utoe 125 utapata 35, na naofuata 187 utoe 160 utapata 27, na hatimaye iliyobaki
210 utoe 187 ambao unapata ni 23. Of course summation ya frequency yote itakuwa ni 210. Sasa ili tutafute median lazima tujue lower limit. I'll be calling this L. Lazima tujue lower limit ya kila class mark, na ili tufanikiwe kufanya hivyo, cha kwanza kabisa tutafute class size. Na class size unachukua tu tofauti kati ya two consecutive class marks, na with that case utapata, utachukua 15.5 minus 11.5, hatimaye unapata 4. Kwa hiyo kupata lower limit ya kila class mark, hapo utatoa 2, kwa maana nusu ya hii hapa. Kwa hiyo L nikiwa na 11.5, L yake when you subtract 2 you have 9.5, hapo una 13.5, hapo una 17.5, then you have 21.5, then una 25.5, naofuata na 29.5, then una 33.5. Sasa class mark ambayo ina correspond to median, tunajua kwamba tutafocus kuangalia n over 2 ambayo hapo ni 210 divided by 2, kwa utapata 105. Kwa nitaangalia cumulative frequency ambayo ina correspond to a position where you have 105, na tukiangalia hapo manake hii hapa class mark na lower limit yake, hiyo ndo ambao wanatupa median class. Kwa hiyo tuna data ambazo tunazo, lakini ni muhimu kuconnect maswali haya mawili. Kwa hiyo tunatakiwa pia tutafute mean using assume the mean method. Kwa hiyo tutaenda hapo of course, lakini kwa pati ya kwanza sasa tunaona kwamba L itakuwa ni 21.5, alafu tuna n over 2 ni 210 divided by 2 ambao ni 105. FB the cumulative frequency just below the median class mark ambayo tunaona ni 77. Alafu tuna frequency within the class the median class interval ambayo tumeona ni 48. Kwa hiyo how do we calculate median? Median ni sawa sana kuchukua lower limit of the median class plus n over 2 minus fb over FW multiply by class size. Kwa hiyo kwa kutumia data hizo ambazo tunazo hapo, tunaona kabisa kwamba median itakuwa ni sawa sana kuchukua 21.5, you add 105 minus 77 divide by 48 multiply by 4. Uzuri wake mnaruhusiwa kutumia calculator. Kwa mwanafunzi ataingiza tu hizo detail kwenye calculator, na ukiingiza detail hapo utapata median ambayo inatakiwa. Kwa hiyo when we plug all the data in the calculator, kwa una 105 minus 77 multiply by 4
divide by 48 unapata ni 2.33, kwa tuna 21.5 tadi 2.33. I could end up there, of course. So adding 21.5 to the answer, of course you get median is 23.83 approximately. So that is our median, dear students. I could say that median equals to 23.8. Now we are going to jump to the second part of part A, find mean using assumed mean method. Remember the formula for assumed mean? Mean by assumed mean method, I'll be taking assumed mean plus summation of frequency times deviation of a total number of frequency. So I'll go back now to the question. So I'm going to add a column of deviation, but remember that deviation is x minus assumed mean. Deviation is class mark minus assumed mean. So I'm going to add a column here, a column of deviation equals to x minus a, and you are going to get the corresponding values here. Then later on, we add a column of frequency times deviation. Then when you compute all these values, now we're going to manage to do our question. So deviation, you take x 11.5 minus 23.5, you get negative 12. You take 15.5 minus 23.5, you get negative 8. Then you have negative 4, you have 0, positive 4, then you have 8, and you have 12 there. And then we have a column of frequency times deviation. So frequency times deviation, you have negative 240. Then you have 25 times negative 8, you have negative 200. Then you have 32 times 4, negative 128. Then you have 48 times 0, you'll be getting 0. Then you have 35 times 4, you get 140. You have 27 times 8, you get 216. Then you have 23 times 12, you get 276. So what is summation of FD? Summation of FD, you'll be getting actually 276 plus 216 plus 140 minus 200 minus 128 minus 240. We're getting 64. And according to the formula, as mean by using assumed mean method, I'll be taking actually assumed mean plus summation of FD divided by number of all elements, total frequency. So it means mean now will be 23.5 plus 64 over 210. So 64 over 210, then you add 23.5, eventually we have actually mean equals to 23.880. You see that as long as we are talking of central values, mean and median, they are close to each other. So solution for this question here, dear students, mean by using assumed mean method,
is 23.80. So that is solution for the question in our hand. If it is your first time to be here, again, consider subscribing to the channel so that you are going to be updated on the coming content. I wish all the best in your mathematics learning journey. Kwaherini.